wa Rift Valley. Niliwaambia Changwe Mtaani ni kitu ya ukweli kabisa. Hata saa hii niko na mtu hapa amejisindia milioni yake moja kutoka Rift Valley. Changwe bwana. Changwe mesema kwa. Hii ni yako kabisa kabisa. Mita moja. Eh? Kweli kweli. Unasikiaje hiki for example kwa mfano? Mimi nasikia mzuri sana ndani ya leo. Kabisa. Sasa unafanya kazi gani wewe? Mimi nafanya kazi ya bota bota. Wakati uliambia umejishindia milioni, ulikuwa unafanya nini sasa hivi? Nilikuwa naendesha pikipiki mimi napeleka mteja. Ehe. Nikapigiwa na naambiwa nimeshinda shilingi milioni moja Changwe Mtaani. Nikafurahi kabisa. Hii milioni yako unapanga kufanyia kazi gani? Eh, hii milioni moja hii mimi napangia kununua vilot. Ehe. Na kuchenga. Unaambia nini wale watu wanashiriki Changwe Mtaani na Safaricom? Waendelee kucheza mchezo huu ndani ya ukweli. Kuna grand prize ya 3 million shillings na wanaweza kushinda. Pia wewe unaweza kuwa mshindi. Tuma jina yako kwa 29555 na uhakikishe kwamba umejibu maswali yote kila siku na utakuwa mshindi.